Mimi nimeishi hapa tangu 1994 na tangu wakati huo wote nimekuwa nikilima mahindi mapema, chakula changu mapema kujitayarisha kwa ajili ya fisi ya watoto. Lakini mwaka jana wakati nilipanda hayo mahindi yaliafektiwa mwezi wa tatu, na pia mwaka huu niliweza kupanda mahindi mwezi wa pili nikiwa nikimwagilia kabechi ambazo zilikuwa kwa hii shamba. Na baada ya kuona ninatumia mafuta mengi na pia gharama, nikaweza kuweka haya mahindi mnayoona haya. Ijapokuwa baada ya kuanza kuvuna kabichi, hizo kabichi zilikuwa zimeafektiwa na huyu mdudu, zikaanza kuumwa. Hata zingine ambazo ziko hapa chini hazikuweza kuzaa vizuri kwa sababu ziko na mashimo mengi na pia zilikataa kufunga. Pale juu tunapoangalia, nilikuwa nimepanda haya mahindi yakaelekea kule juu sehemu kubwa. Ichapokuwa huko juu ilifahamiwa kwa sababu unyinyizaji wa maji ilikuwa ni mchache, mvua hii kukua, na hayo mahindi yameweza kukuliwa zaidi. Huku upande wa chini nimejaribu kununua madawa nikibadilisha, lakini mwishowe nimenunua indakira, nikanunua na ranger, diposa imeanza kubadilika hivi. Nimeweza kuspray wiki moja ambayo imepita, pia Jumatatu ambayo imepita hii nikaweza kurudia kuspray mara ya pili. Hivyo na yaona yanaanza kubadilika kiasi. Na kule juu wataalamu wakanieleza ning'oe hayo mahindi kwa sababu nilipokuwa nikisimamisha haya maji sikuwa na uwezo wa kuweza kupiga hayo maji afikie hayo mahindi. Niposa hii sehemu ambayo imesalia bado ninaona wanayekula, ichapokuwa idadi kubwa hayo madawa yamejaribu kumsaidia. Angalie perennial gani mimea yenye ukipanda muda mmoja itakupeleka miaka mingi bila wewe kupanda ama kulima tena. Itakuwa na msingi mpya na tumeanza kutekeleza. Kwa kuhakikisha mimea yenye ipo perennial, wakati mnaendelea na mahindi, kila mkulima ana kitu kingine katika shamba lake. Ukingoja miezi 9 kufikia 11 kupata malipo moja ya mahindi, ndizi itakuwa inakupatia kitu kidogo baada ya muda mfupi ya mwezi moja ama. Ama ukiwa na ng'ombe, hata kila asubuhi utapata malipo. Makadamia ikianza kuzaa, mti mmoja wa makadamia unaweza kupatia kilo 150. Na inazaa mara mbili kwa mara. Kilo moja ni shilingi karibu 100 mpaka 150. Ukipiga hesabu ya makadamia utasema sio kweli. Ikizaa kama umelinda shamba vizuri, baada ya mwaka wa tatu ama wa nne unaweza kupata zaidi ya shilingi milioni 5 kwa eka moja. Ile pesa inarudi kwa shamba, kulinda shamba, haiwezi kufika 10%. Inamaanisha mfuko unaweka faida kubwa.